why I'm crying. Sijai. Yani for me yenye watu wananifanyia ni kama tu maajabu, because nikikumbuka tu Andrew for me vile nili struggle for life, sikuwahi kuwa na support, but unao kwa mtandao watu wame come through, unapata wanani buy everything, so unapata it's okay. Mi sikuwahi kuwa na mtu mwenye anaweza mpigia ama nimwambie nimekosa kitu fulani, but sahii you can see my fans studio, they are there for me. Anytime nataka kitu, they are there for me. Yani, I just thank God for my fans. Kwa sababu hii nani angenibaia ama ningetoa wapi saido ya kwenda kubai. Kweli. It's okay. So guys, thank you so much for this support. Obina, may God bless you. Obina, thank you so much kwa kunishika mkono. Sitai kuruka Obina, umeni support sana. Tangu nipatana na wewe nimeona changes. Wanasemanga kuna mahali mtu anaweza kushika mkono na maisha yako ifunguke. Juu sema kweli, since nipate Obina, life yangu imefunguka tu, napata through friends, my supporters. Guys, I really love Obina. Obina, may God bless you. Thank you so much for the support. Umenishika mkono. Wewe ni mtu mwenye wezi taka anytime ni luck. Guys, good thing about Obina, pendangi. Ananipigianga hata simu kuniuliza, umeshinda aje, umekula uko sawa? Obina, my boss, mahali uko, Mungu akuinue na akubariki na abariki familia yako. Me, I'll never disappoint you. And I'm happy for this. My fans, may God bless you so much. See you again. Waja, wait. Sasa ulinikata. But it's okay. I know it's emotional. People love you. Watu wanakupenda. So don't only disappoint. Don't ever only never say sijo kizungu kia nani. Kuna mafan pia kama hawa. Don't ever disappoint them. Sawa sawa. Yes. Yes. So we also appreciate your. There's also another lady. And amazingly, it's ladies who are blessing you. Yes. Oven, lady, fridge. Lady. Na hii pia, it's a lady from Bungoma. Wale mademo yalitumia kutoka Gulf. Imagine Andrew. Lady. Wasiana wanyomenda Gulf wana struggle. Imagine msiana wana struggle. Kwanza from Gulf. Wana struggle.